uamuzi wa jaji wa asimiwa kabisa, kila mtu aritike ni uamuzi wa jaji. Sasa jaji akisema hii na mwingine anakuja na yake, hii ni kama tunaona sasa ni katama kutumia watu wetu kisuri. Sasa tunaambia hao ambao wako konsani wakuje mbele wasuluhishe kitu kikikise na ikise kabisa, tuwe kama zamani. Unajua Kisii ni watu wa Kisii, Nyamira ni watu wa Kisii, Karoka ni watu wa yani ya Kisii ni watu wa Kisii. Si atuoni kwa sababu kwa nini tunakimbizana. Kama Kindiki anataka akuja hapa Karoka na ile timu yake, hii mambo ikuise, vijana wetu wafanye kazi kwa mambo ya bodaboda, wafanye kazi, akina mama wafanye kazi yao. Hii mambo ya kufunga soko Jumapili ni kitu mbaya, tunarani sana. Asante. Suruhisho ya hapa Keroka, kila mtu akae kwao, atoa usuru kwao, yeye mpaka inajulikana ile ya zamani hata ya Nyagarama nunguae. Hiyo tutumie hiyo mpaka katika Nyamira na Keroka, mji wa Keroka, ndio tutaendelea mbele. Tusipoangalia hiyo maneno hatuwezi endelea. Sasa leo usuru umesimamishwa hapa pande ya Nyamira na hapa. Kwa hivyo hiyo usuru tunatafuta hakuna. Ikiwa suluhisho ni kusimamisha hiyo usuru, basi tukae, lakini wananchi wasikuje wakaambiwa ati wajibebea mikono kisheria. We cannot start disobeying court orders. Hii itaanza kuwa nchi yenye ambayo haina sheria. Kenya ni nchi iko na sheria. Kama koti imesema jambo, wacha tufate lile jambo. Kwa hivyo tafadhali tusaidie. Na viongozi wetu, our two governors, sit down and talk like gentlemen. Wacha hii mambo ya ubabe. Kila mmoja alichaguliwa na wananchi. Kaa chini, kama hatukukubaliana na lile jambo la koti, let us appeal. Turudi kotini, koti iseme kwamba the lower court made a mistake or the lower court was right. Shida ambayo tuko nayo pale Keroka imeendelea kwa muda mrefu. Na hivi majuzi koti ilitoa uamuzi unaohusiana na mpaka kati ya kaunti ya Nyamira na Kisii. Na ni lazima tuwe watu ambao wanatii sheria. Kama kuna mtu ambaye hajaridhika na ule uamuzi wa koti, sheria inasema ya kwamba aende kotini afanye appeal. Si tunaelewa hivyo? Lakini kitu ambacho tumeshuhudia jana ni jambo la kusikitisha, kwa sababu hatuwezi kuwa tunapigana na sheria alafu watu wengine wanatuma vijana pale sokoni na panga na fimbo. Lazima tuwe na amani. Yule mtu ambaye atajihami na silaha ya aina yoyote kwenda pale sokoni, tutamchukulia hatua kama vyombo vya usalama.